Ndivyo neno la Bwana inavyosema. Bwana apewe sifa. Na ndosiona nikiwaigwa watu wengi wakiingia kwa maagano kwa sababu hakuna agano ya bure. Wanaigiaga na agano kwa sababu maagano maovu kwa sababu wako na vitu. Wako na vitu, wako na mali. Niposa unaona Mungu naye anawagoga anarudisha hiyo mali yote chini. Inafika mwisho. Kwa sababu walifanya maagano wakati wameshiba. Hata wakiogea utasikia ni watu wameshiba. Wewe mtu asimame aseme hiyo unasema nabii hatutaki kusikia. Tuko na yetu ile tulisema na ndio tutatimiza. Ushi akere mondo muhunu. Ndivyo Biblia inavyosema. Anasema wakati wa kufanikiwa kwetu. Boza unaona Mungu anachukua miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne. Watu wote waliokuwa eneo ya kufanikiwa anawaondoa. Wanarudi chini, anainua watu ambao ni waaminifu. Anawaweka mahala pa juu. Unasikia mtu akisema ya kwamba sijui kitu gani kilifanyika. Jiangalie wakati ulikuwa umeshiba na ulikuwa umefanikiwa. Maagano uliyoyafanya. Mpaka sadaka ya kinywaji ulipeleka kwa shetani. Haukupea Mungu hata sadaka ya nini. Uliogea mabaya yake. Naye anarudisha chini. Lakini tulipoacha kufukizia uvuba malikia wa biguni na kumiminia sadaka za kinywaji, tumepugukiwa na vitu vyote. Sikiza. Kule higo iga kinyaburi hiyo mudhe ijagira na kukumuka agone mwe ya kuthija. Hiyo mudhe ijagira na kujoe ine. Kule higo iga kinyamukaga. Eno ni Bible dira mudhomera. Kuna wakati itafika hizo kodo huwa mnajijia huko. Na ufumba na hiyo ya kinywaji mnanyunyiza hivi. Ati ni your grandparents ambao waliokufa. Your ancestors ndio mnamwagia. Kuna wakati hamutapata. Ugethwa buri kwanyu tiga buri guko mungithija mwage. Anasema wakati ulipoasha. Basi tukaishiwa na vitu vyote. Mungu anaashaga mtu amekanyanga mwisho. Na kuna watu watakanyangishwa mwisho ili Mungu ainue walio wake. Kwa sababu in each and every family lazima Mungu ainue mtu wake mahali pale. Kila jamii imewakilishwa mahali hapa, nataka niwaambie Mungu anatafuta mtu wa kuinua katika ile jamii. Mtu ambaye atakayesimamia ungu mahali pale. Haleluya. Wameongea wakiwa wameshimba, wakiwa wamefanikiwa. Lakini wanasema verse 18, wakati ulipoasha tulikosa vitu vyote. Mambo yote yalifika mwisho. Dainianda galimwe maundu mothe makinya mwisho. Nigetha kwanyu andu majiri go wetha ngai.